wa Kariuki, governor wa Kwale Fatuma Achani oritie magavana Aruna ake guthura atumia utogrene wa honge itiganite cia kanjo ya magavana. Achani augite te kanjo ya magavana iria rina atumia aige atumia gukira kanjo ya nahau kabere na hefata a onao maheo mweke wa gutongoria. Governor wa Kirinyaga ni waiguru ni umwe waria maumirite makenda guthurwo giturwa-ini kia muikariri giti wa kanjo iyo, nake Achani akimereria mata giturwa kia muikariri giti wa kamiti ya watho kanjo-ini iyo. Githurano kia atongoria a kanjo ya magavana gitanyitwo gutabanio muthenya wa rucio. Na imani pia wazee nao kuna nafasi ambazo watatupatia sisi kama kina mama. Kwa hivyo na imani uchea tunaweza chukua sisi kina mama na nafasi zingine za committees pia tunaenda kuchukua kama kina mama. Kuna kamati nyingi ambazo ningependa kuweko, lakini pia kamati ya legal naweza chukua hapo, na kamati zingine ya gender pia ningependelea kuingia katika committees hizo. Lakini kama vile nilivyotangulia kusema ni kuwa ni maswala na kuwa tutaendelea kuwa na consensus, tuone ni vipi ambavyo tunaweza kugawanya nafasi hizi. Foridhi ni manyitete ekwe.